Tukandia kwimba abise Mzengo tuhaiwa na jise Veleke yene ya mse Mihayo mpanga abise Kanilecho nene nuna habipe Umbatando nene na shika Na washabiki bane balipa Ili mipaka juloka Mambo kinhesha bikiwane Tula gamvenya mwile kumbi kube Tobo nango ko iluka gamoto Mayuaka niwela kuda menzi kungwa menzi Uguku niwela wa nsala watabuna guanigo Enyamwela anywa menzi lakini itakui sawa Nikugambile ati umlilogwaya kayaka Yani omuana ya garuka Tano ya nguvu kwa mbeo unendelea kusubscribe channel yetu Tanzania Asili Music Tano ya nguvu mbeo unendelea kulike, kucomment na kushare Tano ya nguvu wewe ambaye upendi kukosa story zote ambazo Na kudondoshare kwenye Tanzania Asili Music Karibu sana kwenye chekecheo Na leo kwenye chekecheo tupo na msanii wa mziki wa asili Kutokea mkoa Shinyanga Anaitua Lembe Mwene Kelemayoka Anangoma yake mpya inaitua Niganika Lakini jina la ngoma hii inafanana na jina la ngoma inayoitwa Niganika ngoma ya mwanetu anaitwa Magodi Zedoni kutoka Sengelema Mabuchosa basi siwe shida hiyo Mwene Kelemayoka Lembe anatujuza ngoma yake mpya ametengeneza studio gani na ngoma imetoka lini lakini pia anatujuza video ambayo ameiachia video ya Niganika ametengeneza director gani lakini changamoto gani ambazo alikutana nazo wakati anashoot video ya Niganika Limbe Mwene Kelemayoka. Na kitanagwa Limbe Mwene Kelemayoka ni msanii wa nyimbo za asili. Yaani lugha ya Kisukuma ndo ambayo natumia sana kuelimisha watu na kuwapa burudani pia. Tarehe 2 mwezi wa 2 niliachia nyimbo ambayo inaitwa Niganika. Loshiko nale ngwangoka. Ni kwa abantu bali yoka. Bebe Mwene Kelemayoka. Na leo kunulishoka Ame mboga koma soka Aba nubali gatokwa Chiko shinge ni taniganika Onosae ungo chingo mita Hamo wabu kunu natoshika Legiti na mojo kingita Nyimbo hiyo ni rekodi mwezi wa kwanza tarehe 20 kama na 9 mwaka huu. Studio ni Ramadi, producer ni Jose Touch. Changamoto studio huwa zipo, umeme kukatika, labda mashairi ambayo nilikuwa nayo mtu ukiimba lazima producer akubadilishe. Alafu mimi na Jose ni watu ambao tuko peace sana. Kwa hiyo huwa tukiwa tunafanya kitu yani tunakuwa katika mukali yani tunacheka, tunafurahi, tunakosoana. Yani hivyo mambo yanaenda. Niliingia location tarehe 29. Ingia location kushuti niko na Abielo. Abielo pia ni mwanangu sana. Na changamoto mimi na yeye hatuna kabisa. Labda wale wa madansa kuwapata kidogo Alafu kwenye video kuna watu wanakuaga wapo hata kama wahusiki lazima wawepo. Mimi huwa na group hilo lakini pia yani washauri waandika story. Hasa mtu unampigia simu anakuwa mara nakuja, mara usafiri, visingizio vingi. Tulianza kushuti muda umeenda sana. Tulianza nyimbo kushuti kama saa 6. Tuliposhuti tukaiacha, tukaenda tena kushuti siku ya 2, tukaachana nayo, tukaenda kushuti siku ya 3 usiku. Sasa ukiangalia ile nyimbo mwishoni kuna clip ambayo imeshutiwa usiku ambayo nipo kwenye gari. Changamoto ni kwamba wasanii wengi wanashuti nyimbo siku moja au masaa ili mradi tu iende, lakini mimi nashuti nyimbo zangu mpaka siku 3-4 ili mradi nyimbo ikae sawa, kwa sababu tunaweza tukashuti na kipande kisionekane kabisa, kwa yani tukakitoa kabisa kisionekane, lakini pia kinakuwa kipande kimekula gharama, tumetumia pesa lakini inabidi kisionekane, maana hakijakaa kwenye uhalisia, lazima tukifute. Changamoto hiyo inaonekana kwenye video nyingi, ukiangalia hasa nyimbo zetu za asili unaona kabisa hii clip haikutakiwa ikae kwa msanii huyu, lakini imo kwa sababu ameshuti siku moja tena masaa 3, akaenda director akakaa hapo hapo akampa video yake akaenda, lakini mimi na shuti nyimbo zangu hadi siku 3. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuomba wewe kama Tanzania mwenzangu, ndugu yangu, msukumo
mwenzangu mfasi wa nyimbo za asili. Kwa naomba sana support yako. Kama kuna mtu yoyote anahitaji labda kufanya kazi na mimi, management labda, dancer, labda matangazo, namba zangu ni 0768 94 06 61. Wabeja sana nyandone limbe ngwene kilimayo kakufuma Shinyanga kweno kwa. Bageshage sana Shinyanga kweno kwa wila gwene na Liza. Dida so muujiza kaka mkubwa. Bana amezungumza vizuri mwanetu limbe ngwene kilimayo kwa. Metuambia bana vitu vingi ambavyo vilisababisha changamoto kupatikana kwenye nshu nzima ya kushuti ngoma yake ambayo inaitwa Niganika. Lakini video ni kali, nimeikubali. Basi tuendelee kusupport muziki wa asili kwa sababu ndio muziki ambao tunaupenda sisi mashabiki wa muziki wa asili. Mimi naitwa Didas wa Miujiza. Kaka mkubwa, endelea kusubscribe channel yetu ya Tanzania Asili Music. Penyeze taarifa hizi wenzako waambie, ukitaka kupata burudani ya muziki wa asili, stories za wasanii wa muziki wa asili, basi waambie zinapatikana Tanzania Asili Music. Asante Director K7 Mnyama kuendelea kufanya unyama na kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kitu kilicho bora. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mambo mingayo ngenge navuka. Chiko shene nalira nabuzuka. Kaya neyo yanakuzuka. Yani rochiro yako yuzuka. Chiko shingi ni tani ganika. Unosae ungu chibu mita. Hamo mabakunu natoshika. Legiti hamo nyo kikita. Yeah, unote kereke ni mboriane ni ambina. Nilongi mbambina. Mpa na wano mabobi. Mpoke na mhanyaki na isimania sana. Lakini natina mauko kuyomba na mkisha sana wafumu pie. Urola kakwa lelo doho. Nangisha sana ukwalija kalakule kukambi akwe.